Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbees. Sisi Simba sasa hivi atuangalie neno clean sheet. Hili kombe la NBC ambalo tunalitamani kwa sababu tangu NBC imeingia kudhamini hili kombe, Simba Sport Club hatujafanikiwa kulipata hata mara moja. Hali ilikuwa mbaya leo. Hii ngoma ilikuwa draw. Lakini dakika za mwisho ikabidi tuanze kuomba tena. Leo tumeshinda kwa ajili ya maombi. Hii mechi ilistahili sare. Lakini kwa sababu Simba kapangiwa kuwa bingwa nchi hii, lazima aendelee kushinda. Timu ambazo wanacheza na mtani waache, unaelewa? Waache huo mchezo. Wacheze mpira, tuone mpira. Ile unamaanisha kwamba mtani anabebwa? Anabebwa sana, anabebwa kwa sababu Basha anambeba. Hali gani mwana sporti wa Hotbees TV? Kama bado subscribe channel yetu, kisha like, share na comment. Hii ni full time ya Hotbees TV. Leo ni tarehe 14 mwezi Juni 2026. Sisi timu ya Hotbees TV tulikuwa pale KMC Kinondoni kushuhudia gemu ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji, na huu ni mwendelezo wa NBC Premier League hapa nyumbani Tanzania. Tumepata nafasi ya kupiga story na wadau na viongozi mbalimbali wa michezo mbalimbali ambao wako hapa nyumbani, waliopata nafasi ya kwenda kushuhudia mechi hii live kabisa hapa KMC Complex. Nataka kupiga story na kiongozi Zubeda, yeye pia huyu anahusika na masuala nzima ya usajili na vitu vingine kama hivyo. Hapo tumepiga na story mchungaji, lakini tumepiga story na Malaika, tumepiga na story na Muktari Ali, ni ndugu kabisa wa damu na msemaji wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ali. Tumepiga na story pia Mama Chobwedo. Kwa hiyo tuko na wengi sana hapa, bila kumsahau mzee wa kuchora, na mambo kabla na baada ya mechi yalikuwa kama ifuatavyo, mtazamaji wa full time ya Hotbees, kwamba ukipenda boga apenda na ua lake. Niko na shabiki wa mnyama lakini pia mwanachama. Yes, wanashabikia tu Simba Sports Club kwenye upande wa football, bali hata Simba Queen pia ni shabiki. Mambo ni vipi? Poa ndugu yangu, mambo fresh? Kwema? Kwema kabisa. Hongera kwa kupendeza bana. Asante. Naona leo umekuja hapa KMC Complex. Yeah, of course. Kwa ajili ya hili swala la Simba pamoja na Pamba Jiji. Yes, of course. Sawa, Simba Queens wamechukua ubingwa, unaizungumziaje hii na kwako ipoje? Kwanza tumefurahi, au nijitambulishe kwanza? Anza kujitambulisha, sio mbaya. Haya, sawa, mimi naitwa Rehema Mlaponi, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Vijibweni Kigamboni. Kumbe ni mwenyekiti pia? Yeah, ni mwenyekiti. Unazungumza na mwenyekiti hapa? Yes, of course. Naam, tuendelee. Asante. Basi swala Simba Queen kuchukua ubingwa, mimi nimefurahi kama mdau, nimefurahi kama shabiki. Alafu najua ubingwa wanaanza kwanza wa dada, alafu wanafuatia wa kaka. Mimi na ladies the first. Yeah, ladies the first. Na imani hivyo. Na naamini pia. Yeah. Kwa msimu ambao ulivyofuatilia wa huu hapa 2025 2026, Simba Queens waliwini wapi? Mimi kwanza nimpongeze mwalimu. Kwanza kaka yangu nampongeza sana kwa sababu ni mwalimu ambaye anajua mashabiki wanataka nini kwa Simba Queen, kwa sisi pia wanawake tunataka nini. Lakini pia na ufundishaji wake ni mzuri na ni bora. Kwa hiyo wachezaji wakamwelewa mwalimu, ndio maana tukachukua ubingwa. Mchezaji gani ambao unamwona kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu kuanzia ligi inaanza mpaka ligi inamalizika na hatimaye kuchukua ubingwa? Feti Densa. Unamkubali sana? Namkubali sana yule dada. Nikwambia muelezee kidogo, utakuwa naweza kumuelezea? Yeah, naweza kumuelezea. Kwanza ndio mchezaji ambaye amekaa Simba Queens miaka mingi. Kwanzia ameanza mpira, nadhani ameanzia Simba Queens mpaka sasa nafikiri miaka 7 au 8 yupo Simba Queens. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni mwaminifu, tunampenda mashabiki, alafu anapenda mpaka na watoto. So role model wako, maana nikimwangalia Feti Densa kwenye uwanja anavaga hijabu na ina mara nyingi na kuaga ni nyeupe, alafu anaingia uwanjani pia. Na kuona the same kwa wewe? Hapana, mimi nina asili ya Uislamu, kwa hiyo kuvaa hijabu ni kitu cha kawaida. Yeah, of course. Sio kwa sababu ni role model. Hapana, wale ni wadogo zetu, sisi ni wakubwa. Kwa hiyo sasa yeye pengine mimi ndo role model wake, hata kama alijui. Inawezekana mimi ndo role model wake. Role model wake kwa nini? Kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko yeye. Okay, ni kwamba wewe ndiye ambaye umeanza. Yeah, mimi ni mama yake. Kwa hiyo na yeye anafuata sisi wazazi wake. Sawa, tuizungumzie game ya leo ya Simba dhidi ya Pamba Jiji. Unaionaje, itakuwa game ya aina gani ukizingatia pia mtani jana akashinda dhidi ya Mashujaa magoli 2. Na ukiangalia tupo kwenye mbio za ubingwa, hili likoje? Mimi ninachoona kwa leo sisi tutashinda. Mchezo wa Simba na Pamba au niseme michezo yote tu. Timu nyingi zinapenda kuikamia Simba.
na kwa leo itakuwa mchezo wa tafu na mchezo utakuwa ni mgumu. Hamna mchezo rahisi kwa Simba. Timu zote zinazokutana na Simba zote zinakuwa zinakaza. Kwa hiyo sisi tunaomba wachezaji wetu pia wajitahidi ili tupate ushindi. Mbona kama una review matokeo ya tarehe 19 mwezi Machi? Tulitoka 1-1 kule Mwanza. Ndio maana nimesema kwa sababu timu wote ambazo wanacheza na Simba wanaingia uwanjani kama washindani. Hawaingii kwa kucheza kama labda kuna kitu chochote, hapana. Wale wanaingia kama washindani. Kwa hiyo Simba na sisi tukaze ili tupate ushindi. Hicho ndio cha muhimu. Tukifanya revision ya mechi iliyopita na hapa, unadhani mwalimu atumie mbinu gani nyingine za ziada ambazo zinaweza kinamna moja ama nyingine zikaongeza matokeo? Mimi ninachoona kwa mwalimu, yani tuseme sisi tumwachie mwalimu. Yeye mwalimu anaweza kujua kitu gani sisi mashabiki tunataka, basi. Kwa hiyo atumie mbinu ambayo anaona inafaa ili sisi tupate ushindi kwa leo. Sehemu gani ya kikosi ambao unahisi itakuwa na maboresho makubwa sana kwa siku hii ya leo? Mimi nadhani kwenye defense naita. Sawa, nikuelewa, kwenye sehemu ya kujilinda zaidi. Kujilinda zaidi ndio kitu ambacho mimi nadhani mwalimu pia azingatie hilo. Ila ukuta kama umekamilika hivi, combination ya Rishon Derek pamoja na Torres sio poa. Yeah, of course umekamilika. Na siku hizi afu kuna mtu mmoja ndani sawa kidogo. Kwa mtu mmoja Kagoma sasa hivi ananikuna. Yaani kwamba niseme sijui anatukuna wa mashabiki wa Simba. Kwa sababu sasa hivi akati kuni tu. Bali anachezesha timu. Akati kuni tu bali anachezesha timu. Kwa hiyo unapenda kile kitu anachokifanya Kagoma? Sana, nakipenda sana. Yaani natamani hata siku moja nimwambie blaza, unajua kuna mechi moja nilikuja hapa ile mechi nilienjoy sana. Mwambie tena Kagoma kusikia unasema? Najua blaza wewe unajua, alafu wewe ni mzuri. Hayo bwana Kagoma, salamu ni za kwako hizi kutoka kwa dada yetu hapa ambaye yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Naam, tukiangalia mbio za ubingwa, gap ambayo tuko nayo, mechi ambazo zilizobaki, kipi ambacho kinakupa matumaini ukiwa kama mshabiki wa mnyama na kusema kwamba ubingwa msimu hapa 2026 2025 2026 ni wa kwetu? Ukiangalia upinzani ni mkubwa kweli kweli. Sasa hivi kuna gap ya pointi 5. Maana jana mtani kashinda pia. Tukishinda na hapa tukachukulia matokeo positive, it means kwamba tunakuwa na gap ya pointi 2 pale. Tunakuwa na matumaini gani makubwa ambayo yanaweza kufanya tuwe mabingwa? Matumaini bado yapo. Yaani siwezi kukata tamaa. Naomba usikate tamaa kabla hujafa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukate tamaa kwa sababu tuko hai na mimi najua wachezaji wetu watafanya vizuri, watashinda. Na hizo timu ambazo wanacheza na mtani, waache. Unaelewa? Waache huo mchezo. Wacheze mpira, tuone mpira. Ile sisi wanaanisha kwamba mtani anabebwa. Anabebwa sana. Anabebwa sana alafu Bahasha anambeba. Unaelewa? Kama majana umeiona? Nimeiona ilikuwa. Unasema kabebwa? Ilikuwa kawaida. Hawezi mtani hawezi ashinda hivi. Hicho kitu kiwezekani. Hawezi. Afanye hivi, wafanye hivi mifukoni nini? Hiyo. Uhakika? Haina shida bwana. Mimi nikuache ukashuhudia mchezo wa leo. Haya, asante kaka. Tukutana tena hapa baada ya matokeo. Asante sana. Asante.
saba. Nafikiri statistics zinaonyesha jinsi ambavyo timu kimecheza. Kwa logo yake vizuri ionekane. Katika mpira wa namba wa sayansi hapo kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 muhimu, kwa sababu hizi mechi za mwisho hizi hali ni mechi ambazo yani kikubwa zaidi usipocheza kwa umakini zaidi kupoteza point ni shida kubwa sana, ambao yani umepoteza kila kitu, wale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Sipiga roho yangu, napigiwa simu na wenzangu huko mtaani wananiambia sasa tunakuona umeshika tama. Nikaambia acha nishike tama kwa sababu yani mpaka na sasa hivi ni moja. Kwa hiyo ni issue ambao kwa kweli iliniuma sana wale kurudisha goli, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 muhimu, pointi ambazo mimi mwenyewe naenda nikilala ninasema kweli leo kazi Simba imefanya. Tarehe 19 ya mwezi Machi matokeo kama hapa yalitokea, manake ilikuwa goli la kwanza likudumu pia kwa hata hii game ya leo. Ile ilikuwa imekupa picha gani, na mwisho wa siku ilikuwa tarehe 19 ilisha hivyo. Leo tumeweza kumaintain. Kitu gani ambacho Simba nadhani kwamba alikifanya na kuweza kutoa hayo matokeo? Kikubwa ni kocha kuwatuliza wachezaji wake, watulie, wajue wanafanya kazi gani imewaleta uwanjani, kazi gani imewaleta kuliko kutoa aibu kama tulivyotoka nao kule kwao. Ndio maana kocha akawatuliza wachezaji tempa, wakakaa vizuri, wakacheza mpira wakachezeka vizuri, na kweli kila mtu kaona mpira unachezeka vizuri sana. Tunawashukuru sana kwa sababu wametuheshimisha sisi kama Simba Sports Club mafans ambao tumejitokeza kwa wingi hapa katika dimba hili. Mechi zimebaki 4-4 dhidi ya mpinzani wako Yanga Sports Club. Ukizungumzia game za Yanga zilizobaki hapa mwandishi hapo, kitu gani ambacho maybe kinapatikana tukizendeze mbio za ubingwa? Naamini kwamba mbio za ubingwa tunaendelea kuwa nazo na mna uhakika hapa ubingwa tunachukua. Wametaka tunachukua, hawataki tunachukua ubingwa, tunachukua. Yani wanataka tunachukua ubingwa, hawataki ubingwa, tunachukua. Msimuni wetu tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye quality mzuri, tuna wachezaji wenye quality, yani dirisha dogo limetusababisha sisi tutambe mtaani na mjini pia vile vile. Yani tunatamba mtaani, tunatamba kijijini na tunatamba mjini kwa usajili mzuri waliotuletea viongozi wetu, usajili uliotukuka wa dirisha dogo umetufanya mpaka sasa tunatamba mjini na vijijini. Kimataifa msimu ujao 99%.